mimi niko poa. Kuna kitu wananisaidia. Unapigia mtu kweli mchague na nani yeye unachagua aende huko akapate pesa na kuna kitu anakufanyia. Ya nini sasa? Kupiga kura ni mzuri lakini. Hapana, mwenye atapita tu ataniongoza lakini mimi kupiga kura inihusu. Sasa ninakumi sana siku nyingi wala. Tutaendea huko leo. Ai hapana, labda tuende kwetu. Hizi wizi unajua nimeamua mimi kama sivu ya hii area nimetuma askari wengine angalia watu wenye wanagaa bure hawaendi kupiga kura. Ni wengi hawapigi kura baadaye. Hii unajua hii kama mtu apigi kura anaweza piga jirani yake. Lakini mambo kama hiyo. Sasa mimi kama chifu nimesema wewe tutaenda na wewe huko mrembo. Unajua hii unajua chifu anajaribu kutembea na mtu mwenye anaburejwa karibu naye ndio. Kuna hivyo hizi nimetuma hizo zingine. Kama mtu apigi kura aende aongeleze. Not arresting but aongeleze aende apige kura. Hizi mzuri mtu wakae. Kama apigi kura. Tuende tuangalie. Sisi tumeshapiga kura yetu. Wewe umeshapiga? Mimi nimeshapiga. Okay. Hiyo itakuwa ni mzuri sawa. Kama upigi kura unamaanisha unataka kiongozi mbaya, si ndio? Na hiyo tutaki sahi. Ukweli. Chagua kiongozi wako. Ni kiongozi ambaye wewe unajua wewe ndio umechagua. Ndio ungeza usiseme ati kiongozi ni mbaya. Si ukweli. Warazenyu? Mnavuanya nini hapa? Nini mnavuanya hapa? Kutulia kidogo. Mnatulia hapa? Ni unajua this is prohibited area kwa maraya kama nyi uga hapa. Hawa ni prohibited. Umepiga kura kwanza? Hakuna kitu. Hebu nione kitore. Hebu nione kitore yako. Unamesema nini? Tunaenda kupiga. Hebu nione kitore. Tunaangalia kidole. Tunataka kufanya hivi. Weka kitore, weka kitore wewe. Abande tunataka kuenda kupiga kura kwa sasa. Kuja hapa. Mkubwa. Hata hajapiga kura. Tunaenda kidole. Unapiga kura kwa nini? Nyinyi mjapiga kura kwa nini? Tunaenda abande tunaenda kupiga kura. Usiwapige. Abande tunaenda kwa. Usiwapige. Tunataka kupiga kura nyinyi tunataka kuenda. Tunataka kuenda sasa hii abande. Sasa hii masaa abande. Kazi gani hiyo? Kwa nini nyinyi mjapiga kura? Tulikuwa tunasikizana tuende. Alafu ndio sasa najifanyia. Sasa mnabwanya nini hapa? Ngoja kwanza, acha niongee nao. Unajua kupiga kura ni haki yako? Tulia kidogo. Unajua kupiga kura ni haki yako? Unajua ni haki yako? This is our constitutional right to kupiga kura. Ndio usipopiga kura usiseme kiongozi wako ni mbaya. Unasikia? Ndio. Sasa wewe ndio wewe mwenye awapiga kura. Hapo naona mnantamana mkisema hatutaki kiongozi, hatutaki Raila, hatutaki Ruto, hatutaki Wajakoya manani. Ni ndio kiongozi. Bande huyu ndio ako na makosa huyu. Anadanganya huyu msichana. Unajua mimi ni chifu wa hii area. Nimetuma askari wengine waangalie wenye wanakaa tu kwa wapige kura. Hatuwezi wa arrest lakini yeye ni makosa. Huyu mtu kama anamwenda mpige kura. Endeni mpige kura haraka. Endeni haraka. Endeni haraka. Waangalie. Mbona ni haraka mpige kura? Mbona gani nikaa mnaventania hapa? Mnaventana kitu gani? Wanafanya nini hapa? Badeni. Wewe ndo angalia wengine. Unajua hii mambo ya kupiga kura ni muhimu sana. Hata nakwambia wako wengi hawajapiga kura. Wengi. Wengi sana. Wewe umeshapiga kura tayari. Mimi nishapiga. Unajua hata ni lazima ni confirm watu wenye natembea nao. Wewe ndo angalia hii wengine huko.